Habari za wakati huu, mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki kizuri kabisa, kipindi cha Familia 360 Hope Channel Tanzania. Kama ilivyo kawaida, ni kipindi ambacho tunajadili masuala ya familia, tunayadadavua kwa namna yake, mambo yanayokuhusu, mambo yanayonihusu. Na kwa hakika tunakukaribisha hata na wewe tupe mrejesho, tuzungumze kwa pamoja ili kujenga ustawi wa familia. Jina langu naitwa Ana Kalambile Buhatwa, pamoja nami ni Chris Buhatwa. Kwa pamoja tunasema karibu tuyajenge, karibu tuzungumze. Usikae na hoja huko bila kutuambia chochote. Leta mrejesho, tupe mrejesho wako na tutaujadili kwa pamoja. Na hakika Chris, tunawashukuru wale ambao wameendelea kutupatia mrejesho wa jinsi vipindi hivi vinavyowabariki kule waliko. Wamekuwa wakitutia moyo na wamekuwa wakitueleza jinsi ambavyo kwa neema ya Mungu mambo tunayoyajadili yameanza kuleta mabadiliko katika maisha ya familia zao. Mungu awabariki sana. Kuna vijana ambao wamekuwa na maumivu ndani ya mioyo yao, wakihitaji msaada wa kuwa na mahusiano bora na wazazi, na wengine hata wanatafuta wazazi wao hawajui wako wapi. Ninatumaini muda si mrefu Bwana atatimiza haja ya mioyo yao. Basi bila kupoteza muda, nikukaribishe Chris kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mtakatifu na Mungu wetu, tunakushukuru Bwana kwa wingi wa rehema zako. Asante kwa siku hii mpya ambayo umetupatia, jina lako litukuzwe. Tunakualika sasa, tunapoendelea na vipindi vyetu vya familia na kaya zetu, tunapozungumza, leta mibaraka yako, leta uamsho mpya, leta watu kujipanga katika namna ambayo tutakuwa mibaraka kwa wanaotuzunguka, ikiwa ni pamoja na kujiandaa na kufaa kwa ajili ya mbingu yako. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amen. Amen. Kipindi kilichopita tuliangalia swala zima la unyanyasaji. Na tuliona neno hili halina radha unapolisikia, habari ya unyanyasaji kidogo haifurahishi. Lakini ndio hali halisi katika jamii. Kuna mambo tunayofanyiana ambayo kwa hakika ni unyanyasaji na hayapendezi. Tuliona kuna unyanyasaji wa namna mbalimbali, lakini na kwa makundi mbalimbali. Na tukaanza na kundi la wanandoa, jinsi ambavyo wanandoa tunaweza wakati mwingine Kristo tunafanyiana mambo ya hiana ambayo kwa hakika ni unyanyasaji na yanadhoofisha kabisa familia kuwa katika namna ambayo itachangamka, namna ambayo kuna moto ndani ya familia. Huo moto unakufa na familia zinakuepo zimekufa tu, lakini ni mambo tunayofanyiana. Na mahali fulani Kristo, mambo ya kutokuwa mwaminifu ndani ya ndoa, na unachukua poa. Yeah. Unachukua rahisi tu. Wewe unapiga kona zako, umesahau kwamba ulisema nitaachana, nitaambatana na wengine wote, lakini bado uko ndani ya ndoa, unaambatana na watu huko nje. Mara huyu umeambatana naye, mara kijana naye mume anaambatana na vibinti, binti anaambatana na vijana. Sasa nyinyi mnaleta nini? Si ni unyanyasaji kunyanyasana ndani ya familia? Ndani ya ndoa, hisia mtu mnaanza kuchungana chungana, kutafutana tafutana. Hivi tunatafuta nini? Mambo kama hayo ni kuleta unyanyasaji, sio sawa. Unapomgeuka mwenzako, mlikubaliana mimi ni wewe tu, yani Chris ni wewe tu kabisa, alafu saizi naona kwamba kuna njemba zingine zina nani, yani nasahau hata hiyo tabasamu yako, uko kunyanyasana huko. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji, tuliongelea kipindi kilichopita katika wanandoa masuala ya kunyanyasana, na hili la kutokuwa waaminifu Chris tuligusa vichache kama unavyosema ya uaminifu atakuwa tume, lakini ujumbe ni kwamba tusinyanyasane kwa sababu hata kama unavyosema michepuko au kuchepuka huko ni kuweka mazingira ya kumnyanyasa mwingine. Maana mtu anaanza kujiuliza, nimefeli wapi, nimekosea wapi, shida yangu ni nini, nina kasoro gani mpaka haya yanatokea. Kwa hiyo nafikiri, na kama tunavyoongea hapa, ustawi wa familia unaondoka, kwa sababu kinacholeta familia ishikamane ni yale ambayo tunatendeana. Sasa tunapovunja, na kama kipindi kilichopita, hakuna mtu angetamani kufuata, hata watoto hawatamani hata hiyo ndoa ya baba yao na mama yao kwamba ina shida na mtu ajisikii kuwa sehemu ya familia hiyo. Leo Chris, tuzungumzie, twende kwenye grupu nyingine, kundi jingine katika suala zima la unyanyasaji.
wazazi, walezi au watu wazima kuwanyanyasa watoto. Na hili limekuwa ni jambo ambalo linatokea sana katika jamii. Watu wazima ambao wako katika familia wamekuwa kinyanyasa watoto. Na hususa ni kuna hili ambalo limekuwa ni kubwa mno. Watu wazima ambao tuko nao ndani ya familia kuwabaka watoto. Wanabaka wale ambao wako ndani. Na la kusikitisha sana sana ni kwamba unakuta wale watu wa ndani ambao wamekaribishwa. Na unajua tunapenda kukaribisha ukarimu. Familia zetu sisi ni zile ambazo tunaishi ndugu, mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, tunasaidiana kwa namna hiyo. Ndivyo utamaduni wetu ulivyo. Ndivyo Mungu anavyotutaka tuishi. Lakini na labda kingine ile unayoisema, mwingine anakuwa katika kuishi katika ndugu nakuta kwa sababu ya nafasi finyu. Mtoto anaishi nyumba ya pili ya tatu kutoka hii kwa sababu kule kuna anko au ndugu ambaye anahusika na familia. Kwa anapelekwa kule kwa sababu chumba kimoja hakitoshi kulala wote na baba, kwa hiyo na mama umomo. Kwa hiyo kwa vile ndugu ana nafasi kule, basi anasema basi wakalale kwa fulani, alafu linatokea la kutokea. Na saa nyingine Kristo ni rafiki. Anaweza kawa si ndugu. Sio, unajua sisi urafiki ni ndugu. Rafiki akakuhifadhi, mimi nina chumba kimoja. Ni unaenda unalala kwenye nyumba ya rafiki. Rafiki anasema mimi rafiki atalala na watoto wangu. Rafiki wa mama. Rafiki wa baba, rafiki wa familia. Yeah. Lakini kule kuna watu wazima. Na saa nyingine ni vijana kwa vijana pia. Lakini kuna unyanyasaji unaotokea. Kuna kubakana. Kuna watoto wengi wamebakwa kwa namna hiyo. Na inakuwa hata ni vigumu kuzungumza. Wanakufa na mambo hayo moyoni. Kuna watoto wamebakwa na kina baba wadogo. Kuna watoto wamebakwa na wajomba. Wana maumivu moyoni. Ni unyanyasaji jamani, ni unyanyasaji ambao umepitiliza. Na sasa hivi, yani unakuta hata baba anabaka mtoto wake wa kufikia. Sijui ni kitu gani kinaendelea. Yani ni vitu viovu, visivyofaa, visivyostahili. Mambo ya namna hii ni unyanyasaji. Sasa huyu mtoto amekuja kulala hapo, ni changamoto za kiuchumi za familia. Hakupenda. Lakini sasa wewe uliyeko hapo unamnyanyasa. Mtu mzima unamnyanyasa huyu. Wengine ni wasichana wa kazi katika familia zetu. Wanakuja ni wadogo. Kanapevukia. Kanapevukia hapo. Alafu kanaanza kuonekana kasweeti. Katoto ka familia kazuri. Kana shughulikiwa. Kana vurugwa. Na unanikumbusha wakati fulani niliendesha semina mahali. Alafu tukua tumegawanya makundi tofauti ya umri. Na katika kuwakusanya na kuwagawanya, wale wa vijana wakubwa, vijana wa umri huu wakati, ambao wanaangukia miaka 16 mpaka 21. Katika kugawanya yale makundi, tukagawanya tena wagawanyike wavulana upande huu, wasichana huku. Waseme changamoto zao wanazoziona nyumbani, kanisani. Wale wasichana ambao wengi wao au baadhi yao walikuwa ni wafanyakazi wa nyumbani, hili walizungumzia kwamba unawezaje kuepuka vishawishi vya mtu mzima aliyemo humo ndani, unaviepukaje unapoanza kuona sasa unaanza kufanywa mazingira fulani. Kwa hiyo waliolozesha mambo ambayo unastuka. Unaona kwamba kuna mambo ambayo hayasemwi lakini yanafanyika katikati ya jamii, na saa nyingine tatizo likitokea yeye ndiye anakuwa victim. Ameanza kubadilika tabia, fukuza, rudisha kwao. Kumbe labda mtu mzima humo ndani kaanza kuharibu. Ni jambo la kusikitisha sana. Kwa kweli inasikitisha, inaumiza hawa watoto wanapozungumza. Inanikumbusha Kristo kweli hisia zao jinsi walivyokuwa wakizitoa. Jinsi wanavyozungumza kwamba jamani tutaepukaje, tumekuja kufanya kazi. Lakini baba mwenye huko ndani ananiwekea mazingira ambayo ni magumu. Na mama naye huku sasa nina binti anakuwa hajui hata afanye nini. Mazingira magumu ambayo ni ya unyanyasaji sio mazuri. Mtu mzima, baba, anko lioko hapo, hebu muonee huruma huyu binti, amekuja kutafuta maisha. Hakuna sababu ya kumfanyia mambo ya hiana. Labda na kingine, inawezekana kabisa ikabadilika kwamba mnyanyasaji akawa ni mtoto wa familia. Halafu mlezi au mzazi anatetea. Yani wakati huyu binti analalamika, hawa wakubwa ambao wako mle ndani wanaona mbona mambo ya kawaida hayo, yani badala ya kumpa msaada na kuleta maelekezo yenye kujenga,
wanamkandamiza, hasikilizwi, wanamnyanya, hasikilizwi, hapewi nafasi. Hilo nilitaka pia katika na mabinti wengi wameogopa kuzungumza pia, wakisema ninaogopa nitavunja ndoa yake, ninaogopa nitafukuzwa, nikiangalia nyumbani kwetu shida ilivyokuwa kule, anaogopa. Jamani, shida ya mtu, tusitumie shida ya mtu kumnyanyasa. Wanakuja kutafuta maisha, tusiwanyanyasa. Lakini akina anko ambao mmekuja kwenye familia zetu, msiwe chanzo cha vurugu pia. Kwa kumshughulikia mtoto aliyeko mle ndani, sio sawa, sio vizuri. Watoto wetu wanapokuja kulala kwa jirani, umekuja kumhudumia, kumsaidia, usimfanyie mambo ya hiana, usimnyanyase, usimbake. Haya mambo sio sawa mbele za Mungu na katika jamii, tusiyafanye. Ndio. Na unanikumbusha kitu kimoja, kwamba kuna rafiki mmoja aliwahi kushuhudia kwamba aliyepoteza usichana wake kwa kubakwa na ndugu wa karibu. Hiyo ya kuhama kutoka, kwamba nyumba haikutosha, lakini kwa sababu kuna anko mahali fulani ana nafasi kubwa, akaambiwa nenda kwa anko, kwa sababu katika desturi tu za kawaida za Kiafrika hatutegemei ndugu wa karibu kufanya mambo hayo. Hatutegemei. Sasa ndio kama ulivogusa hapa kidogo, ni kama vichwa haviko sawa. Kuna lugha inayotumika au ilikuwa inatumika kwamba kuna watu vichwa vimepinda, yani wamepinda kwenye vichwa, yani anafika mahali haoni mipaka. Anaona kwamba kila kitu ni ruksa. Kwa hiyo nafikiri tunafika mahali ambapo yale yaliyoelezwa na kutabiriwa, kwamba naliuligusa kipindi kilichopita, watu watakuwa binafsi, wenye kujipenda nafsi, watu ambao kwa malugha nyepesi hawana utu wenye. Nadhani shida iko hapo, kwamba tunatoka katika misingi ambayo Mwenyezi Mungu anatutaka tuifuate, tunaruhusu mambo ambayo yanapelekea kunyanyasa wengine katika mazingira kama hayo ambayo ninayasema. Asante Chris. Lilo mpendo wa mtazamaji ataendelea kujaza na mengine na kuangalia jinsi ambavyo unyanyasaji umeendelea katika jamii, katika familia. Na ni jukumu lako, ni jukumu langu kuielimisha jamii, kuhakikisha katika familia zetu mambo kama haya yasitokee. Wazazi sisi ni walinzi wa watoto. Watu wazima sisi ni walinzi. Walimu mashuleni, unajua hata mashuleni vitu hivi vinatokea. Hebu watu wazima tuwatunze, tuwalinde watoto, tusiwanyanyase. Labda hapo hapo ana umesema habari ya watu kama walimu. Unajua mkubwa anakuwa kama kielelezo. Tunapozungumzia walezi, hata walimu ni walezi. Au watu wamepewa nafasi. Unajua hii unaikuta hata mtu mwingine anafika mahali, sehemu ya kazi, ameenda kutafuta kazi, lakini ananyanyaswa na mtu mzima ambaye ndiye ana nafasi pale ndani. Kwamba anamwekea mazingira ya kumwekea ugumu ambao hauna sababu, kumbe ana ajenda yake. Kwa hiyo iwe ni walimu, iwe ni waajiri, hivi visa vipo. Sasa Mungu atusaidie kwamba watu tujenge utamaduni huu wa kujirudi katika mstari, kwamba ndio hali imetokea, lakini watu tuamke sasa kwamba si sawa. Yaani hili jambo si sawa, kwamba unapomnyanyasa mtu si sawa. Na kanuni ya Mwenyezi Mungu inaonyesha kabisa vitendo vya kunyanyasa havikubaliki popote. Kwanza Mungu mwenyewe haruhusu na hapendi hivyo. Wakati fulani nilikuwa nasoma maandiko ikaonyesha hata wanyama usiwanyanyase. Kuna mahali inazungumzia habari ya ukikuta kinda la ndege au makinda ya ndege, usichukue na mama, chukua kinda moja, chukua kinda au chukua mama. Ukichukua yote, kinda na mama au makinda na mama yao, Mwenyezi Mungu anakataza, anasema kuna mambo hayata kuendea vizuri. Kwa hiyo hata kama ni wanyama, kama Mungu anaweza akachukua hatua kuvunja utaratibu huo wa kuwatendea wanyama kinyume, vipi kuhusu binadamu mwenzako? Kwa hiyo hapo kuna maonyo, tuwe waangalifu kwamba haya mambo hayapiti tu. Chochote unachomtendea mwingine kitakukuta. Mambo ya kusikitisha. Basi tuangalie namna nyingine ambayo wazazi tunafanya mambo yetu tukidhani kwamba ni vema, lakini tunakuwa tunawanyanyasa watoto. Kuna suala zima la kuwabagua. Hili nalo wamekuwa wakilizungumza. Yaani kwa lugha nyingine, mpendwa mtazamaji, tunakupa mrejesho wa maoni ya vijana kwa yale ambayo wanaona kwamba haya tunapoyatenda kwao ni manyanyaso au ni vitu vinavyowafanya wanakuwa wanyonge, na wakati mwingine wanafunga, wanakuwa hawawi wawazi na sisi, urafiki unaondoka. Wanaona kuna aina ya ubaguzi ndani ya familia.
tena hasa pale ambapo mwingine anakuwa hakufanya vizuri, labda katika masomo. Katika masomo yake hakufanya vizuri, maksi zake sio nzuri, na kuna mtoto mwingine ambaye yeye akija tu ana 99, ana 100, ni A. Huyu mwingine anakuja ana 50. Namba za viatu. Yaani maksi zake ni namba chini. Za viatu ziko chini. Anasema utasikia huyu bure kabisa. Sio kama ndugu yake. Sio kama dada yake. Yaani huyu bure, na hata wageni wakija, hata kina mashangazi wakija utasikia, ongeeni na huyu mtoto wenu. Nini? Vipi? Na unajua tunavyoenda kwenye familia huwa tunapenda kuuliza maswali. Kristo, utadhani sisi tulikuwa tunapata A. Ehe, maksi ngapi umepata? Ulikuwa wangapi? Hayo maswali wakati huelewi mtoto anapitia vitu gani, na wanaona haya sasa aseme nini. Alafu labda kingine hapo hapo, watoto wanatofautiana, au binadamu tunatofautiana. Mwingine yuko vizuri kwenye mambo fulani. Sasa ukianza kusema wewe sio kama fulani, huko ni kumnyanyasa. Kwa sababu kama yeye hakufanya vizuri, lakini ana kitu kingine Mungu ameweka ndani yake. Kabisa, namba zinamuona. Lakini ana kwenye familia, yeye ndiye jembe la familia. Shughuli ndogo ndogo yuko mbele. Kwa sababu yeye kwake sio namba. Lakini haya mambo mengine yuko vizuri. Sasa tukianza kumsonta mtu kwa mapungufu yake, tunakosea. Ni kweli kabisa. Yaani kila mtoto ana jambo lake fulani ambalo ni zuri sana. Na tukiliangalia nakuta kila mtoto ana baraka ndani ya familia. Sana. Kwa hiyo ni vizuri kuyaangalia mambo kwa mapana, na haya na mambo ya badala ya kumrushia neno, hasa pale anapokuwa mambo yake hayajakaa sawa. Tusimvunje moyo, tusimseme, tusimbague. Mwingine ni binti amekuja na ujauzito nyumbani. Hakuna anayefurahi. Yeye mwenyewe ni maumivu, familia nzima ina maumivu. Sasa katika yale maumivu, basi tuwe waangalifu namna tunavyochukuliana na hilo jambo. Kwa sababu mtoto ana maumivu. Na kwa bahati mbaya saa nyingine hata aliyempa ujauzito amemruka, amemgeuka. Yaani binti ana maumivu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia tunalibebaje hili, kwa sababu penye changamoto kubwa wakati kuna shida ndio mtu anapojua nani wa kunisaidia na nani sio wa kunisaidia. Na pia hata upande wa pili, wako vijana ambao wamejichanganya wakawapa watu ujauzito. Na hiyo inakuwa pia sio salama. Mimi nakumbuka mahali fulani kijana mmoja alipompa binti akiwa form 2 na binti naye alikuwa form 2. Walipopeana ujauzito, huyo kijana shule haikuendelea. Watu walimtenga wakasema amejifanya ni mkubwa. Achaneni naye huyo, acheni hata kumsaidia. Kwa hiyo hakuendelea kusoma kwa sababu alionekana amejiingiza kwenye vitendo ambavyo havikustahili na akatengwa na hivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri unyanyasaji ni kama ambavyo tumeiongea, unapomfanyia kitu ambacho mtu mpaka unamfanya anapoteza dira ya kimaisha, sio jambo sahihi, hasa kwa watu wazima na walezi. Wote tunafanya makosa, na saa nyingine vijana wanapofanya makosa isiwe nafasi sasa ya kuwaweka chini. Maana na wewe ukijihoji, kuna mahali uliharibu kama kijana. Mungu akakuvusha, wengine wakakuhurumia. Kwa nini na wewe usihurumie wale ambao wanakuwa polepole katika familia, ambao nao wana changamoto zao? Tena mazingira wanayoishi watoto wetu sasa ni magumu mno, na wajukuu ni magumu, kwa sababu yana mambo mengi na teknolojia imekuwa kubwa, vitu ni vingi. Lakini nafasi zetu tusizitumie kama wazazi au walezi au viongozi kuwanyanyasa wengine. Asante Chris. Hii ya ubaguzi inaendelea. Unakuta mabinti walioolewa, hata vijana waliooa katika familia, nao wanaona kuna ubaguzi unaendelea ndani ya familia. Kwa mfano, vikao vya familia vimeitwa, binti ameolewa haitwi, anaambiwa wewe utasubiri huko. Lakini huku tuliambiwa sisi ni mwili mmoja. Hasa ninasubirije? Inyoshe. Anayeitwa yani ni mume na mke, alafu anakuja vikao vya familia vinaendelea. Hawa vijana wameoana. Sawa? Mimi na wewe tumeoana. Sawa Chris? Yes. Lakini vikao vikiitwa, unaitwa wewe na babako na mama yako. Mimi sihusishwi, nikae pembeni, mimi nitaambiwa. Kwa hiyo inavuruga ustawi wa familia. Itaachaje kuvuruga Chris? Kwa sababu wewe unapokwenda kule, wewe ndio niletee taarifa. Ni sawa, si jambo baya. Lakini tunajengaje umoja ndani ya familia kama kuna mambo ambayo wewe utaambiwa, mimi hayanihusu? Na unajua matokeo yake ni nini? Hoja utakapoileta kwangu haipiti.
Naweka mguu chini tu. Tuna michango ya familia na sasa lazima tusaidiane, kuna nini kule? Ah, ndivyo mlivyojadili. Eh, ndio tuliona kwamba sasa mimi na wewe ana tumepangiwa tutatoa goli la familia 100,000. Ah, ndio kikao chenu kilikuwa kinasema hivyo. Eh, ila wewe tumekuletea taarifa. Haya. Linapita hilo. Naanza kuvurugana. Tutaanza kuvurugana hapo. Lakini shida sio ule mchango. Shida sio kusaidia, shida ni mchakato mzima wa jambo lilivyofanyika. Hakuna mtu asiyetaka kuthaminiwa katika familia. Okay. Unaponibagua mimi kwa sababu zozote zile, eh, na hapo inakuja kale kama mwanamke, sio yule binti mzuri mliokuwa msema mrembo siku ya harusi. Jamani tumepata mrembo. Jamani unafiki huu. Hatari. Tumepata mrembo, tumepata binti mzuri. Jamani. Akija kila kimwanamke kile, kwanza kile. Ubaguzi wa namna hiyo, na hasa akina mama wakwe tunalalamikiwa. Sasa ngoja niongee na akina mama wakwe kama mimi hapa. Yaani tunalalamikiwa ninyi akina mama wakwe. Akina baba hawana shida kabisa. Ni wazuri, utasikia mabinti wengi wasema, "Baba mkwe wangu hana neno. Baba mkwe wangu muelewa. Baba mkwe wangu." Sasa sisi akina mama, sisi tuna matatizo gani watu wa Mungu? Hmm? Yaani sisi tunaambukiza, tunaongeza mambo ya kufanyiana hiana. Hiyo sio sawa. Hebu hawa mabinti tuwapende. Tunasema ni watoto wetu. Wameshaungana. Anakuwa ni mwanao. Haya mambo ya kubagua na kuanza kuona kwamba huyu kijana wangu ndio yuko sawa, huyu ni tatizo, tunavunja hizi ndoa za hawa watoto. Na vile vile kubagua kulingana na uwezo. Mkwe huyu anakuletea vitenge vya wax. Binti huyu mkwe mwingine yeye hana. Hawana uwezo huu. Hawana, hapajakaa sawa, anachoweza kukuletea ni kanga. Ni kanga tena au kamtandio ka 5,000. Badala ya kuona moyo ule ulivyo, wewe unachukua kwamba he, sasa tutafunganga utu tuepesi utu, haoni kuna baridi huku. Hakuna hata moyo wa shukrani. Kristo, tunabagua kwa ajili ya uwezo wa watoto, sio sawa. Alafu ana labda hapo hapo kuna jambo lingine ambalo linajitokeza kwamba sijui ni kwa namna gani mama anaweza akawa na mji wake, kijana wake ameoa, lakini anataka pia aweke mamlaka, sauti kwa upande ambako kijana amefanya nini, ameoa. Yani pamoja na kwamba kijana sasa ana mke msukuma kwamba oa, anapooa bado anataka udhibiti kwako, udhibiti na kule upange na utaratibu kwako, upange umpangie na ule binti. Mimi nadhani tunafika mahali tunavuka mipaka. Yaani unyanyasaji huu haukubaliki popote. Na saa nyingine mtu anaweza kafika mahali ili kuonyesha kwamba una mamlaka. Unakuta mama mwingine, na unavisikia visa vinasemwa, na unakutana navyo vingine moja kwa moja. Binti akileta hoja, mama anaikrash. Labda imetokea kwake. Anaikataa kabisa. Anasema mwanangu hivyo vitu hapendi. Sasa yeye wao walipendana, walifanyiana na haikuwa shida. Wewe kwa nini ukiletewa ndio unamsemea mdomo? Na unapata labda una kijana ambaye hajui kukohoa, mama amesema imeisha. Tunaleta faraka kwenye ustawi wa familia hii changa. Tujue mipaka yetu. Najua na kanuni nasema nao wataachana. Kuna mahali tutaendelea kuheshimiana, lakini wanapaswa kuheshimiwa na kuachwa waendelee kama familia changa na kuungwa mkono katika kuyajenga maisha yao. Hatupashi kuwavuruga, tunapashwa kushauriana nao. Kama hakuna mavurugu ya kupigana, kukabana, sisi ni wajibu wetu kuona ya kwamba kama watu wazima kuwasaidia vijana, kuwasaidia watoto wetu wanapolianzisha jambo lao. Na kwa kuwa Mungu ametupa hekima na uzoefu ambao tukishirikiana nao watapita vizuri, huo ndio wajibu wetu. Sio tena unahamisha unapeleka huku. Mama mmoja alisikika anamwambia mkamwana wake, sisi vitoto vijukuu vilisumbua. Akaviangalia vile vijukuu alafu akasema, sisi kwetu hawafanyagi hivi. Eh? Akataja kabila, akasema, wa kwetu hawafanyagi hivi, hawafanyagi hivi. Yule mama, huyu binti, mkamwana wake. Mkamwana hakumpenda mama mkwe. Kutokea hapo, wakaanza kusigana. Kwa nini? Unawezaje kuniambia mimi watoto hawa, ni kwamba kama wangekuwa ndi wa kabila hili, yani unanitenga sasa na mume wangu kwamba hatufanyagi hivyo. Ah, hizo ni tabia sio za kwetu. Ni kitu yani, ambacho hakijengi. Yani yeye alitafsiri kwamba kwa hiyo na maana hawa watoto nimewatoa kwingine.
Kwa hiyo ina maana unaona neno moja mtu anatafsiri vitu vingine ambavyo pengine hata mama huyu hakuwa na maana hiyo. Ni kama tulivyosema kipindi kilichotangulia kunyanyasa bwana kinaleta mtu akianza kuona huyu mbona ananifanyia hivi inaleta tafsiri nyingi kwenye kichwa cha mtu. Ambazo zingine zinaweza zikawa sahihi na zingine sio sahihi. Lakini pia katika hili swala la kunyanyasa krisi wa kina mama watoto wazazi kunyanyasa wakwe au watoto limekuwa na mapana sana. Kuna mahali tulikuwa na semina na mabinti wakasema kwa kweli kwa mioyo yao ikiwauma sana wanaumizwa na akina mama wakwe sana. Narudia tena kuzungumza hili kwa sababu limekuwa na msisitizo sana kwamba tunawabagua, tunawaumiza kwa maneno ambayo ni ya sio sawa, mara hujui kupika, mara hujui nini, mara mtoto wangu siku hizi ameanza kukonda, huyu mwanamke hajui ku, hata ukienda pale nyumbani chakula unaweza kaamua usile, saa nyingine unagoma tu kula nini, sijui kimepikwaje leo, hiki chakula hakikupikwa vizuri. Saa nyingine unaamua tu mtoto wako ameenda kazini akirudi umekunja uso pale nyumbani nini, mama kuna shida gani? Humu ndani leo mimi sikula. Sikula. Jamani wazazi tusinyanyase. Na tukienda kwa watoto wetu tuwe wapole. Na tuwe wageni wa Mungu. Tuwe wageni wapole ili tuhudumiwe. Ni wajibu wa mtoto kumhudumia mzazi tena kwa moyo wote. Unajua ana ndio ile tuliyosema. Ukinyanyasa unatengeneza tatizo. Siku mwanao hayupo au namna gani? Mtu anakutenga, anakuona sasa ana kama anakuogopa kwa sababu tayazua. Unajua unamfanya naye anakuwa baridi. Maana anaweza kila akifanya humuumbi. Lina makosa. Kila jambo analofanya lina mapungufu. Unafika mahali kama binadamu naye anafika mahali anachoka. Anasema huyu mama hana shukrani. Naweza nikafanya kitu akanigeuzia kibao. Sasa tukifika hapo watu wanataka kulinda nyumba zao. Ndio tunafika mahali tunalaumu watoto wanatutenga. Kumbe tumetengeneza mazingira ya kutengwa. Hapo Mungu atusaidie mimi na wewe mpendwa msikilizaji. Maana hata na mimi nimo mama mkwe mimi. Mungu atusaidie tulee hawa mabinti tunaowapata vizuri. Tulee familia za watoto wetu vizuri. Vijana kuna vijana pia wameoa krisi lakini wanawekwa kama takataka. Yaani kijana hajisikii kuwa sehemu ya familia kwa sababu zozote zile maskini. Labda uwezo mdogo hata unajua hata jambo linatokea, msiba umetokea, haambiwi, ataambiwa ataleta nini? Ataambiwa atachangia nini? Tena wanaambiwa kama bahati mbaya. Fulani hatujamwambia. Hivi yule hajaambiwa kumbe au vikao vinaanza vinakaribia kuisha nini? Ataambiwa yule mwenye pesa subirini kwanza aje. Ndiye aje afanye maamuzi. Subirini kaka yenu aje. Madam ana pesa. Hata kama ni mdogo, ana pesa yeye ndiye atafanya maamuzi. Kwa hiyo hicho kitu sio sawa. Maana hiyo inaleta shida. Yaani hiyo sasa si tu bali ya wakwe, lakini kama wazazi tunapotengeneza kwamba aliyenacho ndio anathaminiwa inaleta shida kubwa sana. Tuatie vijana moyo. Familia zinasambaratika. Tusiwabague. Hilo nadhani tumeliongea kwa mapana yake na mapana mengine mpendwa mtazamaji unayo wewe mwenyewe mifano unayo. Cha msingi ni kwamba tusiwabague watoto wetu kwa namna yoyote ile. Unachokipanda hicho kitu kitaendelea. Kwa hiyo tusikifanye hivyo. Lakini nilishangaa pia Krisi. Ndiyo. Ati tusipowaambia watoto nakupenda mwanangu nalo hilo wanaona ni unyanyasaji kidogo. Wewe nalizungumziaje eti nini msicho wazazi watuambie kwamba wanatupenda. Sasa nalo ni unyanyasaji. Hivi hapo kweli jamani kweli? Au ni watoto wa umri gani yoyote au wa umri fulani? Yeyote. Okay. Unajua inategemea na watu walivyoleana ndani ya nyumba. Kuna mambo mengine ambayo sisi kama wa Afrika I love you sio leno lijepesi. Siku hizi umeanza kuona hata watu wasema nawapenda wote, nawapenda wote. Lakini habari hii haina chimbuko na sisi huku. Huku ilikuwa mradi mzazi hata kama unampenda mwanao umwambie I love you. Unaonyesha tu matendo na kibizana naye, lakini mambo ya I love you haya ni kama ni mapya kwetu na ndio sababu si mbaya. Kwa hiyo mtoto ambaye tumempeleka huku ambako anasema English medium nako ambako anaona I love you si mbaya kusema as long as hii haribu jambo, ni jambo jema. Ukimwambia mwanangu nakupenda haina ubaya. Na hasa hiki kizazi hiki unachokiona hapa sasa
kinatamani sana kuambiwa habari hizo kwa sababu ya mapokeo hayo kwamba kuna hii ya kuambiwa na kupenda. Basi kama haina ubaya, haina shida na kuisema kwamba kama itambariki ukimwambia unampenda mtoto, sio mbaya. Unajua Kristi, mtoto akiwa mdogo atakuja, mama penda mimi, baba penda mimi. Kwa nini anakuwa anazungumza hivyo? Watoto wadogo, ukikaa na watoto wadogo kabisa utasikia, ila anavyoanza atakuangalia kwa anasema mama penda mimi, baba penda mimi. Anataka athibitishiwe, aambiwe kwamba nakupenda. Kwa hiyo kitu kupenda, hilo jambo linaeleweka. Kwa hiyo ni vizuri tukawa tunalizungumza. Tujenge utamaduni wa kuambiana. Haya mambo ya kusema atajua umo umo. Kwani unataka nikwambie nini? Kwani hujui kwamba nakupenda? Hata na wewe Chris wewe unaniambia mimi nakupenda ana. Hata na mimi na mimi nikwambie Chris nakupenda. Lakini natuwaambie pia watoto wetu nakupenda. Ni jambo jema. Labda niseme hivi kwamba Paulo anasema katika Wafilipi 4:8. Chochote ambacho kinaniweke kwa maneno yangu, chenye akili, chenye tija, kitafakari, jambo jema, chukua. Yani Paulo anataka tuone kwamba yale ambayo yanabariki, tuchukue. Jambo lingine ni pale ambapo wazazi tuna katika hali ya kuwaadhibu watoto. Yeah. Hatuongei nao, tunawapiga, yani tunawadunda hasa. Wala sio kuchapa. Ehe. Na unajua kabisa swala zima la kuadhibu pale mtoto anapokosea, kuna utaratibu wa kuongea naye, alione hilo tatizo, ili hata unapomwadhibu ile adhabu isilete uadui bali ilete matokeo chanya ya upamoja. Badala yake inakuwa unyanyasaji. Hata mwalimu anapomchapa mwanafunzi akimwambia unajua mlikosea hapa, kosa lako ni nini? Mwalimu nisamehe, nilifanya hivi. Na hata katika familia sisi kama walimu wa kwanza ndani ya familia, pale ambapo watoto wanakosea, tuongee ile alione kosa. Akiliona kosa lake, inaleta utofauti. Lakini vile tunavyoambia, yani wewe unielewe, utanitambua, unampiga popote. Na ukianza kupiga ni popote, kichwani, tumboni, miguuni, mateke. Vipi kuhusu ile unamfungia nje? Yani unamtoa nje, unamfunga kwenye mti. Maana kuna adhabu ziko tofauti yani. Mtu ame, unajua badala ya kumpa adhabu ili ajifunze, unatoa frustration zako kwa mtoto. Yani mtu anashughulikiwa, maana anakanyagwa, lala chini, kichwa kimewekewa mguu bakole. Na kwa kweli kuna mambo mengine kama unavyosema, si kuchapa kule, ni kumnyanyasa mtoto na kumvuruga, ni unyanyasaji. Na Chrissy, wengine ndio wale wanafika kamchoma na mikono mtoto, alichukua hela kaunguza hiyo mikono. Mikono inachomwa, mtoto anafungwa kwenye kamba huko na nini. Na hilo jambo linaendelea. Huyu kijana akija kuoa, au binti akija kuolewa, ambaye amefanyiwa hivyo, yeye atafanya nini kwa watoto na kwa wale wengine wanaomzunguka, au kwa watu walio ndani ya nyumba yake? Anajua kwamba kuadhibu ni mwekee mtu mguuni, na mimi niliwekewaga mguuni, nimshughulikie. Kwa hiyo tunaendeleza vitu ambavyo si sawa. Kwa namna ya pekee Mungu atusaidie tunapokuwa na tunahitaji kuwaadibisha watoto. Tuwaadibishe kama vile ambavyo mbingu zinatutazamia tuwaadibishe watoto. Ndiyo. Kwa kuongea nao. Hata kama ni kumchapa, mnapanga naye na mnaelewana kabisa. Na anajua kwamba ni sitarudia. Anaomba msamaha na wakati muombe pamoja pia kwamba hatuwezi kuyaacha mapungufu kwa nguvu zetu. Ni lazima Mungu ashirikishwe. Kwa hiyo baada ya kushughulikiana kwa namna yoyote ile, na ajue kabisa kwamba sikuchapi kwa sababu ninakuchukia. Ila hiki ulichokifanya sicho chema, na ninajaribu kwa neema ya Mungu kukusaidia mwanangu ili usipite hiyo njia. Na baada ya hapo kumshirikisha Mungu katika kutusaidia kuwatengeneza watoto wakae kwenye mstari. Na hasa unapoomba naye, inampa na yeye faraja kwamba mama au baba au mzilezi anatafuta nguvu nje ya yeye ili mimi nibadilike, nifae kwa yale ambayo nimepungua. Na inakuwa haina uzito kama vile ambavyo mtu anafika mahali anatafsiri adhabu kama amechukiwa. Kwa hiyo hekima inahitajika. Na kama wazazi au walezi, tunaitwa kumuhusisha Mwenyezi atupe hekima inapokuja kwenye swala la kuadhibu watoto. Asante Chris. Swala lingine ni kuwanyima mahitaji yao. Unajua wengine sisi tulisoma wakati tunatembea kwa miguu. Sasa ikifika saa hizi nini? Unataka hela ya nini? Mimi nilikuwa natembea kwa miguu enzi zetu. Sasa enzi zako si ni enzi zako? Sasa
Umesahau nyakati zimebadilika. Nyakati zimebadilika. Kwa hiyo tunapoacha kuwapatia mahitaji yao, sio kwamba huna, ila kwa sababu unakumbushia enzi zako. Huo ni unyanyasaji. Sio sawa. Na kuna vitu vingine, uwezo tunao kabisa wa kuwahudumia watoto. Mimi nazungumzia pale uwezo upo. Pale ambapo jambo haliwezekaniki, hiyo sio tatizo. Kwa sababu hakuna, ila pamoja na kwamba hakuna, majibu yetu kwa watoto basi yawe yenye neema. Mambo ya kumwambia wewe unafikiri mimi natoa wapi? Mimi natingisha kwenye miti, unanidai hela, natingisha kwenye miti? Hebu kwenda zako, usianze kunichanganya saizi. Sasa asikuchanganya akamchanganya nani? Kwani alikuomba mzae? Kwa hiyo namna tunavyowajibu pale ambapo tunakuwa hatuna hicho kitu, Bwana atusaidie tuwe na hekima ili isijenge chuki na kuonyesha kwamba tunawanyanyasa watoto. Ni kweli hauna hicho kitu, haiwezekani kwa sasa, lakini kuna namna ya kuambia vijana au kuiweka katika familia, tunashughulikia kwa neema ya Mungu tutapata. Shirikisha watoto, tuombe. Unahitaji kitu fulani? Nampenda mama mmoja ambaye yeye alikuwa ameachwa na mume. Watoto wakidai kitu anambia, hiyo haina shida. Ngoja tumwambie baba yetu wa mbinguni. Wanapiga magoti, wanaomba. Kwa hiyo na watoto wakajua yuko baba wa mbinguni ambaye anatupa vyote. Pale tunapokwama yeye yupo, atatuwezesha. Nafikiri tukienda kwa namna hiyo tutakuwa tumegusa maisha ya watoto wetu kwa namna chanya, badala ya hiki ambacho wanakiona ni unyanyasaji na kinaondosha kinaondosha kabisa ustawi wa familia. Labda tu niseme, unajua mtoto umleavyo ndivyo anavyokuwa. Mazingira unayoyaweka yanaakisi kile ambacho mtoto atakapoondoka atakiakisi hicho hicho, kwamba kuna mambo mtu akiyafanya leo ndivyo atakavyofanya hata huko baadaye. Nakumbuka kuna kisa kimoja, rafiki mmoja baada ya kuolewa akaenda kumtembelea mama mkwe, akawa na share uzoefu na mume wake. Mama akawa na dadisi mazungumzo wakati yanaendelea, mpaka yule mama akainuka. Halafu akasema kama baba yake, yani mume alichokuwa anamfanyia mke wake ambaye ndio mkamwana huyu mama, akaona tabia za baba yake ndani ya huyu mtoto wake. Kwa hiyo niseme hivi, kuna mambo ambayo tukiyafanya ndio tunapeleka ujumbe. Adhabu umetoaje? Naye akikua staili ni ile ile. Kwa hiyo swala ni kwamba tunapaswa kuwa makini na kwa kumuomba Mungu kama ulivyosema, atupe hekima inapokuja masuala ya kutoa adhabu kwa watoto. Kwa kweli hapo huwa tunakwama kama wazazi. Sasa nyingine unataka kutoa adhabu kali, umeingiza na hasira zako zingine unaziangushia hapo. Nadhani tubadilikie hapo, kwamba kuna mambo ambayo lazima tujipange upya ili Mungu atuwezeshe na sisi tuweze kufanya kile ambacho hata watoto wetu watajua Mungu yuko na ndiye anayeweza kuleta mageuzi katika maisha yetu. Labda Chris, tunapokaribia kumaliza, lakini tuongeze kidogo wa watoto kunyanyasa wazazi. Tuiongelee kwa sababu nayo hiyo imekuwepo sana. Watoto nao sasa wananyanyasa wazazi. Sasa sijui ni kwamba kibao kinageuka, siwezi kuelewa vizuri, wewe mtazamaji utatusaidia, lakini kuna watoto kunyanyasa wazazi. Kuna watoto tu hata wakiwa wadogo tu hapo nyumbani wajapevuka, kama kuna gari atatoka na gari bila kuomba ruhusa. Kuna baskeli ataruka nayo. Kuna hiki anaondoka, anatoka nyumbani haombi ruhusa, hatoi taarifa. Mimi nina uwezo, kwani tunachungana hapa. Sasa wewe hujawa na kwako, uko kwa wazazi. Unapojiamulia kufanya vitu bila kushirikisha wazazi, huo ni unyanyasaji. Unataka mzazi afanye nini sasa? Na mzazi ameendelea kuwa mtu mzima, unataka akimbizane na wewe kivipi? Hiyo nao ni changamoto. Kwa hiyo kuna hilo swala la watoto kunyanyasa wazazi. Na mtoto pia anaweza kaamua anachukua tu kitu nyumbani bila kuomba ruhusa. Nini, si cha baba? Si cha mama? Unachukua tu unaondoka nacho. Unachukua rahisi. Hiyo nayo ni unyanyasaji, sio sawa Chris. Nafikiri kama unavyoisema, kuna mambo mengi ambayo kwa kweli si swala la kugeuza kibao, lakini kuna mabadiliko ambayo tunaona katika jamii yetu leo. Watoto nao wanajifanyia tu mambo ambayo yanakuwa unyanyasaji kwa walezi na kwa wazazi pia. Kwa hiyo niseme tu, labda kwa vile muda umetutupa mkono, tuone namna ambavyo tutalijenga zaidi tutakapoingia kwenye kipindi kile kingine. Ili tuweze kuyaongea kwa upana na marefu unyanyasaji wa watoto kwa wazazi wao. Maana linatoka kama ulivyogusa mpaka na wakamwana na mkwe.
kuna vitu hapo katikati sio salama au sio sawa vinavyoondosha usalama katika jamii au vinavyoondosha ustawi katika jamii. Mzazi analalamika tu kiasi ya kwamba kama tunavyojua maandiko yanavyosema amzarauye mzazi taa yake itafanya nini? Itazimika. Kwa hiyo hata kuna mambo mengine tunadhani mtu mpaka mwingine ambiwa huyu ana radhi ya baba yake, huyu ana radhi ya mama yake. Nadhani kuna haja ya kuligusa kwa nafasi pale kipindi kingine tutakapoingia. Asante mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki cha 360. Usiache kufuatilizia kwa karibu kabisa kipindi kitakachofuata, kama Chris alivyodokeza, tutakapoongelea kwa mapana yake jinsi ambavyo mimi na Chris kama watoto tunaweza tukanyanyasa wazazi, na wewe hapo ulivyo unaweza kunyanyasa wazazi. Mambo ambayo unayafanya unafikiri kwamba ni rahisi tu, lakini kwa mzazi inakuwa si kitu chenye kuleta baraka. Tutayajadili kipindi kijacho. Na pia usiache kushirikiana nasi katika maombi, katika kumuuliza Mungu, ili haya mambo tunayoyajadili, hayo mambo ambayo umeyasikia, changamoto unazozipitia, suluhisho ni pale tunapompelekea Yesu ambaye anaweza kutuondolea yote na kutufinyanga upya, kututengeneza ili familia zetu ziweze kuwa zenye kulitukuza jina la Bwana. Hivyo basi, na katika kufunga kipindi hiki tupate ombi. Mtakatifu na Mungu wetu, asante. Asante kwa namna ambavyo Bwana umetuongoza kuyajadili na kujifunza haya mambo ambayo yanaondosha ustawi katika familia. Tuguse Mungu wetu, tukajue wajibu wetu. Kila mmoja akafanye sehemu yake. Kwa kukushirikisha wewe na kwa kukuhusisha, ili tukawe mbaraka kwa wanaotuzunguka na kuleta mwamko ambao utatuandaa na ujio wako. Kuwa nasi sote mpaka wakati mwingine. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu. Amen. Amen.